For the past days tumesoma vitu mingi, truth by decision, truth by worship, truth by service. Leo tutasoma kuhusu truth by change. Na leo tutakuwa na Teacher Margaret ambaye atatuongoza kwa hiyo lesson. But before tukaribishe Teacher Margaret, tutasoma about story ya Saul. Nani wanakumbuka Saul? So, wacha tuwaambie about Saul. Saul alikuwa mtu ambaye hakuwa mzuri sana haswa kwa kanisa. Alikuwa anatesa wana kanisa, anawapersecute, yani hata anawaua. Hakupenda kabisa mambo ya injili. Alikuwa akisikia pale Kariobangi kuna crusade, anakimbia huko. Anawaua wote. Juu hataki neno la Mungu lifanye nini? Liendelee. Akisikia sijui mahali fulani kuna watu wanafanya nini, ati wanajisikia kuimba, ati kuna VBS, anasema hiyo VBS hatuendi, anaenda anatafuta watoto wagani wanataka kwenda VBS, anawaua. Mradi ulikuwa Mkristo, Paul hakuwa rafiki yako hata kidogo. So tutaona venye Paul alisumbua watu, Saul alisumbua watu, akawasumbua na alikuwa ameogopwa. Na mnajua nini watoto? Bible ilikuwa inatuambia, ebu to breathe in, breathe out. Biblia inatuambia kuwa Saul alikuwa akibreathe in, akibreathe out ni death. Yani alikuwa na breathe out threat, death, anything bad. Kitu chochote kibaya ndio Paul, Saul alikuwa na breathe out. So tutaona alikuwa ameogopwa na mataifa. Watu wa Mungu walikuwa wamemuogopa kabisa. Na amongst watu wenye walikuwa wanamuogopa, palikuwa na mtu alikuwa anaitwa Ananias. Ananias alikuwa anamuogopa sana juu alikuwa pia yeye anahofia kifo. Nani hahofii kifo hapa? Nani haogopi kukufa? Nani haogopi kukufa? Mimi nikisikia ati nitakufa leo nakimbia. Nitafanya nini? Nitakimbia. So Ananias alikuwa anaogopa kifo pia na aliogopa Saul. Lakini akatumwa na Mungu. Akaambiwa, wewe Ananias, enda kwa Saul. Saul ni vessel yangu, nimemchagua kumtumia. So ticha atatufundisha, hii vessel ni nini? Na inatumika aje hii vessel? Na tutaona kwa vessel, inaweza tumika kwa uzuri ama kwa ubaya. So unaamua, sisi kama watoto, tutaamua kukua vessel gani? Tutatumika vipi? Tutakubali tutumiwe na shetani kama Saul ama tutakubali tutumiwe na Mungu kama venye atabadilika. Na tujue hivi watoto, anybody, yani mtu yeyote yule, anaweza badilika kutoka kuwa mtu mbaya kwenda kuwa mtu mzuri. Akikubali Mungu ambadilishe. Na hata sisi kama watoto, tunaweza kubali tubadilishwe kutoka kuwa watoto wabaya, watundu, kuwa kwa watoto wazuri. Na sasa tukaribishe ticha atuambie Saul alibadilishwa ama hakubadilishwa. Watu waliacha kumuogopa ama waliendelea kumuogopa. Ticha Margaret, karibu. Thank you. Thank you, ticha. Karibu ni watoto. Kate, pray for us. Hello. Thank you, God, for this good I've given us. When you're going to start me. We are praying. Thank you, Lord, for this good I've given us. When you're starting, may you give us good voices. In Jesus' name, I pray and believe. Amen. Thank you. Thank you, Kate. Thank you, everyone. Leo, tunataka kujifundisha about vessel. Vessel. I hope kila mtu anajua vessel. Vessel ni ya kufanyia nini? Kuna mtu anaweza jua? Vessel, unaweza tumia kufanya nini? Kuweka maua. Yes, vessel unaweza tumia kuweka maua. Vessel unaweza tumia kufanyia nini ingine? Kuweka matawi. Kuweka matawi. Vessel unaweza tumia kufanya nini ingine? Kuweka maji. Eh, kuweka maji. Hizo vitu zote ni zinatumika kuweka kwa vessel. Unaona, Saul alitumika na shetani kama vessel ya shetani. Alitumika kuua, akatumika kufanya vitu baya kwa Wakristo.
lakini hiyo the same vessel inaweza tumika, tunataka tuone the real vessel kama venye inaweza tumika kuweka maji, kuweka maua, hata na sisi pia kama venye Saul alikuwa na threaten watu, alikuwa naua watu, bado hiyo vessel yake ilichange. Hebu tuangalie hapa tuone ilichange. Hii vessel ni ya kuweka maji, kwa sahihi ilikuwa ya kuweka maji kama venye Saul alikuwa ana threaten watu sana. Naweza iweka maji. Hii ni vessel yetu ya siku ya leo, naweza iweka maji hivyo. Haya, na hata hiyo vessel bado unaweza iweka maua, si ndio? Kwa hivyo hata sisi kama watoto wa Mungu tunapokuwa katika hii dunia, kuna wengine watoto wetu tunajua kuua ni vitu vibaya, kusema vibaya, yani kutukanana, kuchunana, hiyo ni vessel ya shetani. Sisi tusikue kama Saul, tusikue vessel ya shetani, tutumike vizuri, tuitikie kutumika. Tunapoitikia kutumika vizuri, tunakuwa watu wa kuvutia watu. Tunaona hizi flowers, are they nice? Ukitikia kutumiwa na Mungu, kukua vessel ya Mungu, tunaona ya kwamba hii vessel ya Mungu unapoitikia kuchange. Tunasoma about God, how to teach us to change, ndio? Sasa tunaitikia kuchange, tunatumika kama vessel ya Mungu, Mungu mwenyewe anaweka upendo ndani yetu. Kama tulikuwa tunachukiana sana, kama tulikuwa tunapenda kuchunana sana, Mungu anaweka upendo ndani yetu, anaweka furaha ndani yetu, anatutumia sisi kama vessel, ndio? Na hiyo ndio ilikuwa story yetu ya siku ya leo. Sana. Mimi nataka kuuliza. Yes. Kwa hii unapotumiwa kama vessel, si lazima ukubali Mungu aingie ndani ndo akubadilishe? Exactly. Na akikubadilisha, utaendelea kufanya ile tabia mbaya ambayo ulikuwa unafanya na wale wengine? No. Au utaendelea? Na ticha, kama nilikuwa nasikia sad ndani yangu, alafu nimekubali kubadilishwa, nitafilaje? Nitafurahia. Utafeel joy? Yes, you'll feel joy. Uh-huh. When Mungu akiweka upendo ndani yako, utakuwa na hiyo furaha. Inatoka. So, kama nimebadilishwa, inamaanisha Mungu anafanya a new thing ndani yangu. Yes. Ni kweli? Uh-huh. So, it is true tukisema, behold, I'm doing a new thing. Watoto, ni kweli? Yes. So behold, I'm doing a new thing. Behold, I'm doing a new thing. Behold, I'm doing a new thing. Isaiah 43:19. Behold, I'm doing a new thing. Behold, I'm doing a new thing. Behold, I'm doing a new thing. Isaiah 43:19. So teacher, when God does a new thing unto us, anatubadilisha. Tuone kama tunafiliwa na joy, tunafiliwa na nini, yani tukiekwa nini. Ticha, ile wimbo ulitufundisha ya give me joy, mimi sikumbuki, tukumbushe hiyo wimbo. Hiyo wimbo inamaanisha when unaitikia kuwa a vessel, unawekwa joy, unawekwa love, and then ukiekwa hizo vitu zote, comes out naturally that you are happy. Can we sing it? Give me joy in my heart. Sing. Give me joy in my heart. Give me happy. Give me joy in my heart. I pray. Give me joy in my heart. Give me happy. Happy is about Jesus every day. Sing Hosanna. Sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Give me love. Give me love in my heart, give me happy. Give me love in my heart, I pray. Give me love in my heart, give me happy. Happy Sabbath, Jesus, every day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to
Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. So teacher, tumesoma story ya Saul. Alikubali kubadilishwa. Na alipobadilishwa, alikaa akiitwa Saul ama kulienda aje teacher? Venye, siku yenye alitikia kubadilishwa. Semeni, alibadilishwa mpaka kabadilishwa mpaka jina. Saa hii anaitwa Paul. Unajua Paul? Yes. Anafanya kazi ya Mungu. Unapoitikia kubadilishwa, unapoitikia kuwa vessel ya Mungu, utakuwa utaendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Utakuwa ukihubiri, utakuwa ukiimba nyimbo zinazo mtukuza Mungu. Si ndio hiyo ndio story yetu? Yale utuitikie kuwa vessel yenye inaitumika kama vessel ya Mungu. Sio? Yes. Na tukumbuke ndio sola badilishwe. Alikuwa anaenda mahali. Mnajua alikuwa anaenda wapi? Yes. Alikuwa anaenda kufanya ile kazi yake alikuwa amezoea kufanya. Ya kufanya ni ya kupersecute, ya kuua Christians. So njiani akienda akasikia sauti ikimuita. Ilimuita aje? Soul, soul. Akashindwa. Nani huyu ananiita jina? Sauti ikamwambia, ni mimi Yesu. Na nataka ubadilike kutoka leo. Akaangalia juu. Tuangalia juu. Venye aliangalia. Akaangalia juu. Akaona light mingi. Ikamulika macho. Ilipomulika macho, macho yake aka kama vitu tukatoka kwa macho tukaanguka, akaanza kuona vizuri. Unadhani aliendelea kupersecute watu? Unadhani aliua? Akaambiwa na kutoka, hautaitwa Saul tena, utaitwa nani children? Paul. Utaitwa nani? Paul. So tukubali tubadilishwe, tukue watoto wazuri. Na activity yetu ya leo tutafanya kuhusu Paul ambaye alikuwa anaitwa nani? Saul. Na tutakala ile light aliona kutoka wapi? Juu. Na tutamkala ye mwenyewe na tukubali tubadilishwe kama nini? Watoto wa Mungu. Tukue watoto wazuri. Ndiyo tusiitwe Saul tena. Tuitwe nani? Paul. Sindio? Leo tunaenda kufanya activity yetu. Tunakala. Leo tunakala Saul, kama venye tunamuona, hapo hako amebadilishwa kuwa Paul, hapo ndio alitokelezewa akienda Damascus kuua wa Kristo. Tunaona venye ameona light mingi, ndio tunaendelea kukala sisi kama watoto. Ndio tukumbuke Paul alipokuwa akiwa anaitwa Saul. Hapo alikuwa anaitwa Saul. Tunakala Saul, alright. Kaka. Behold, I'm doing a new thing. Behold, I'm doing a new thing.